ndio huyo mtoto wao ameweka kwa mgongo, ashamfunga kanga. Kanga ilikuwa yake na mama, na kanga ilikuwa na sheme yake. Kwa hiyo haikukuwa hizo enzi, lakini kwa wakati huu kwa sababu ya teknolojia na mtandawazi tumeletewa na wazungu ya kwamba hichi chombo inaweza kusaidia kwa kubeba mtoto. Wajua wao wazungu hawakukuwa na kanga. Kanga ni vazi ya kiasili ya Waafrika, hususan kutoka pwani mwa Kenya na Tanzania. Sasa tutakuja kupata kwamba wazungu hawakuwa nayo, walikuwa sasa wanatafuta mbinu vipi waweza kabeba mtoto kwa njia ya urahisi. Ndio wakaja na hii kanga ama kijigari ambapo mtoto analazwa hapo, anasukumwa, wewe unaweza endelea na shughuli zako, mtoto amelala pale. Sijasema kwamba ni makosa vitu kama hivi. Kuna teknolojia zingine ambazo zinasaidia kwa kufanya kazi iwe rahisi. Shida kuu ambayo inaleta laana, nakwambia ukweli, ni hii ya kunisurutisha mimi kama mwanamume, mimi kama mume wa nyumba, mimi kama mfalme wa nyumba, ya kwamba lazima kazi za ndani nizifanye. Unanipangia haswa ya kwamba wewe Abdalla utaosha vyombo, mimi napika. Wewe Abdalla utapiga deki, mimi niende sokoni. Wewe Abdalla utapeleka mtoto. Kuna hata wanapeleka mtoto kliniki. Naambia kwamba wewe leo ni zamu yako. Wewe mtoto tumleta pamoja, ndio peleka mtoto kliniki, mimi nifue. Sitaki nikudanganye. Na mimi siwezi nikalaumu huyu binti. Kwa sababu gani? Wakati ambapo msichana anaingia katika ndoa, akiingia kipofu, atafanya vitu ambavyo havifai. Wewe utakuja kumlaumu. Waswahili wanasema kwamba usimlaumu kaniki, usimlaumu dobi, kaniki rangi yake. Waona huyu binti mahali alikotoka. Je, jiulize, aliekezewa mafunzo ya Mungu ya ndoa kwa akili yake, akue akijua ya kwamba baba anafaa kuheshimiwa na kupendwa, mzee kwa nyumba, mume kwa nyumba. Wakati mko katika chumba cha kulala, huyo ni mwanao, huyo ni mmeo. Lakini wakati umekuja sebuleni, huyo ni mwanao. Kivipi? Najua utaniuliza ni mwanao kivipi. Jinsi unavyomshughulikia, kunipelekea maji katika bafu. Mimi ni kiwete, mimi si kiwete, naweza nikabeba, lakini utanibebea, unipelekee, wanishughulikia kama mtoto. Unanipikia, unaniandalia chakula hapo, unanishughulikia kama mtoto. Mimi ni mwanao saa hiyo. Kwa hiyo bwana ni mtoto wa kwanza wa bibi, wa mke. First born. Naam. Mapya hayo. Sasa inafaa wakati ambapo unanihudumia, kama unajua ulipitia katika dini. Mama anajua vizuri sana, umesikia amesema. Hata mbunge pale mheshimiwa umesikia akisema. Unaona? Sababu ni hao ni watu wa dini. Wakristo wako na madini, wako na sheria zao za kidini kufunza mwanamke. Na ukiangalia dini ya Kikristo na Kiislamu katika ndoa ni moja, hakuna tofauti. Ni kitu kimoja, heshimu mmeo. Na katika hiyo heshima, katika wakati unaheshimu mume wako, ni baraka unavuta wewe mwanamke kutoka juu mbinguni ipitie kwa mume. Baraka huwa inapitia kwa mume kwanza ndiye ende kwenu. Mungu atawanya baraka hivi kama mvua. Kuna mtu ambaye ni taa kwa nyumba, baraka zinakuja kwake, ndio alafu inatawanya katika ndoa. Lakini wakati ambapo utamsurutisha mwanaume, kumtuma kama mtoto, kumdhihaki, kumpigia kelele, kumkeleresha, wakati mwanaume atashika tama hivi, akianza kuwaza, kwa nini mimi nimeingia kwa hizi shida zote? Mungu nifanyeje? Wakati huo nakwambia kwamba laana inazidi kuwa katika nyumba. Ndio maana